Mtazamaji wa Kiparapara Seminari Online TV, karibuni tutafakari neno la Mungu, ikiwa leo ni Jumapili ya tano ya Pasaka ya mwaka B. Ni tafakari ambayo itatusindikiza katika wiki hili lote. Tumesoma Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya kwanza mpaka ya 8. Na katika Injili hii ya leo tunakutana na mfano wa mzabibu na matawi yake, unaotuonesha umoja uliopo kati ya Yesu na sisi wafuasi wake, kwa maana sisi wa Kristo. Mfano huu unataka kutufundisha kwamba sisi tunapokuwa tumejiunga na Yesu, tunazaa matunda ya mapendo na tunatenda matendo mema. Na hayo yote yanafanyika kwa sababu tunakuwa tumeunganika na Yesu, sisi kama matawi na yeye kama mzabibu. Hii ikiwa na maana ya kwamba kwa nguvu yetu wenyewe sisi hatuwezi kitu. Yesu mwenyewe ameweka wazi ukweli huu pale anaposema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wangu. Kwa ndugu zanguni, tunaalikwa katika maisha yetu ya Kikristo ibidishe kukaa ndani ya Kristo ili tuweze kuzaa matunda mema ya wokovu. Na kipimo cha kuishi tumeunganika na Kristo kitaonekana kupitia maneno yetu na matendo yetu ya kila siku. Maneno na matendo yetu yakiwa ni mema na mazuri, hii ni ishara kwamba tunaishi tumeunganika na Kristo. Mambo yakiwa ni kinyume, kwa maana ya kwamba maneno na matendo yetu yasipokuwa yanaendana na imani yetu, basi hapo ina maana kwamba hatuishi tena tukiwa tumeunganika. Kwa hiyo tuombe neema Mwenyezi Mungu katika wiki hili aweze kutuangaza neema kama Kristo mwenyewe anavyokuwa ametufundisha katika Dominika hii ya tano ya Pasaka ya mwaka B. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.